alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wapenzi wa TV Barawa, upendo barnaamishi zetu kulangala. Na leo barnaamishi yetu itakuwa barnaamishi ya sukuyansi china kufungulo. Siwa tu barnaamishi ya sukuyansi yopeke na sukuni shita kigira. China kupenda kwa asya kenda matrikini, maburini. Na kila mhala leo na barnaamishi yetu itakuwa ni barnaamishi ya mchiri leo yetu itakuwa. Kana mujiru shpenda itakuwa barnaamishi ya maburi na barnaamishi ya matriki na barnaamishi butakakurabi. Na zumba zingine inshallah zubiro. Leo barnaamishi yetu itakuwa ni barnaamishi ya neema ama arani hiku karkamoi ya matriki na mabori wakoni ba pamonasi ba da wakti chahaba takuwa na barnaamishi zitu karka shashada ya TV Barawa. إن ترد يا صاحي زورها تلقى ما قد قلت عنها من صفات قد حواتها جنة الدنيا براوة بلد حاز المعالي من علوم ونوالي أهل فضل وكمال جنة الدنيا براوة ماؤها أعذاب ما أمطرت غيث نقى وجمال وبهاء دونكم دنيا الصفا. ليت عيشي دام فيها إن روحي تفتديها وشيوخا شرفوها جنة الدنيا براوة آتها ربي سلاما وأمانا ووئاما أبعدا عنها السقاما جنة الدنيا براوة ماؤها أعذاب ما tingire katika suku yansi chidikamena mjana wetu mfanya kazi katika suku yansi na mainai matatu ndiye tikichambiro na kazi yae hushiko ndiye tikichambiro igema katika TV Barawa mjana nigemele ina ambilo nure na wesa banur alhamdulillah tamshukura mujitu mbe chila zega numbani chile hapa kumera riski na riski lelo mbe hapa moi sisi zwele hapa zwele mashallah china kuona hapa zita uzimo mbe ashkali alhamdulillah mashallah matusha mujitu. Mbele kana isa siya ningi, kana ayana ya ningi zuwari kwa ama? Wallahi spampa mbe suluwa hata sita saba ka dolari moe suluwa. Isa spampa zina kuzowa zivili ka dolari onusu za kuzowa. Tartawu nakuona zina tilanguwa, tartawu kilo kama takadra kichambila? Tartawu wallahi nakuzowa kilo dolari mbilo onusu, nakuzowa isa kilo dolari moe juzwa, lakini lelo ipanzile vile dolari onusu vile kilo. Nuskilo. Ahi na kwa komeza wote, na kwa pasalamu wote, wako duniani wote, wenza wa miyaza kajaza wote, kwa pasalamu wote. Shukura jana khambro, igema kaka TV Barawa. Kwa pansi leo ni haba, suwa jisa skumbiri ntizo waliko ningi, mitartawu, mitrawa, songoro, kila nsi spampa, na leo cha kuona kwa nisi ni haba. Tena, ni chitu gani ilesero nsi leo kwa ni haba? Muzi mbe sindi ya urudilo numa. Spampa chipatikana, zina kipatikana. Ya pili nango ile zile ni mutore chelama zina kira kupata ansi zina kuruda shirali yao na kupata. Usu ningi basi panziza maana, mafanya wa kalantilile maana. Na kenda chijali tiri kumi tu ni dodore kumnantano. Na mutore kutukula wa kena iyo da kumnasaba ni karashie. Na aina kena na kuwe na kuza dodore kumi, uwa na kuletana. Nazi kubatera ningi, batera izo skadri kifisha suku yansi. Maana ndiyo basi urudilo haba maana. Tafama nakuza wadda ni saizi maana siyo ngila uzelo watuwe. Manakuda sabu hata nsi hingira uzere wakutu. Echila kizuwa na spampa ziko kunu. Spampa yana sizuwa kamo lero za kuzuwa kamo takadara kichambira. Spampa yana na lelo ba ni haba spampa. Maana sikumilizimo wene neka dolarimoi. Tano dolarimoi chizuwa. Isa na kuzuwa mbili ke dolarimoi monus dolari. Andro amini mahala wa akonti. Kwa kumeza salamu. Mashallah. Masya kambila. Kwa kumeza salamu Leila Sharif Bardadi chwaina kukasa. Kwa kumeza menzawa Hasan Abud Abad. Ikoliye chugut. Chaina kukasa na yeye mzima. Chimo kaka harakati za moyi chibukete hafisa ya Barkale Power. Chitrika mena mjana vitu ndiye te kishpo habari jisa mulo na kinendo zamani jisa yuariko. Na isa jisa maana itangu maana nafta ipanziro ama benzina ipanziro ndiye te kishpo habari mulo kana ni jisa wali ama ni yaya tu ndiye te kishpo habari. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Igema kaka TV Barawa. Igemele sa sura. Maina matatu ambira watu na kazi yao hushiko inshallah tunataraja kwa watu kuambira watu. Maina matatu hubilowa Barakale Omar Barakale na kazi ya ni kazi ya Koranta. Tangu ni shirali panziro
dirkamene kul mana dibu mepen kul matanene na tarfa koranta dibu zaid koranta mbesh kul dirkamana dibu lakin tarfa sidale dirkamene zaidi sidale ndira ichu au ifungamene tu yu sidale khadir ku awena khpatra na muyini sidale huwa chuao ikazza kuandira ifungamene huwa ni khali zaidi mahala chizo 250 ibile 290 izidie dollar 40 isa tena wantu wamo kaoz mu koranta zinu ama mulwinu imo mana iko dibu mepe yao mana khineto awasho mepe mana kana kana mana jawab mepe ya mana dibu ya kuranta chinao tarfa pesa amu tarfa mana mulovinu walai tarfa pesa mbeyo wako moyo utumola wako moyo ni masakini hiyo kuranta yitu boho inakuwa saida wantu au masakini inakuwa saida kaksa inakuwa saidira kwani lugha ni moyo ifo haina kufahamano watu wako moyo mara utumola miezi miwili mara miezi mitatu wai inakui kusukumano wala asili alhamdulillah isa warit bigwa 25 isa kana isa masala shidali panziro isa bigwa kama tahadir ki chambira isa bigwa 7 kaxa 7 kaxa shidali indio ipanziro kana shidali walikum 40 150 iwele la wajibar kana yule 150 lakini kabrikena 290 lakini china khataraja kwa au ina kishkila inshallah tina khushukura kwa rabbihina wa bashpero barakare ini barnamishi ya harakati ya mui nasulukum kwa mazanani salamu Salamu na wakome mbe family nzimai kana na Amia Ali, Amia Ali, Amia Barakale Ali, Ali Barakale ni mkome kana Amia Sharifu kana Amia Sheikh Barakale na ukonti ya Kenya ni mkome salamu kana Yayaza Ambari wote ni wakome salamu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Chimo kirka warbihini ama chimo kirka barnamishi ya harakati za mui China kinendo chingie kirka suku mkulu cha kwa wana waru Nakutumika chimdrishie nruawi tunaye ndiye tekichambiro itriki ya jisai uziro Na manai na malai la wililo inshallah ndiye tekichambiro Igema kirka TV barawa Masha Allah ni gemere ina jelani haji sufi alhamdulillah Chimo kirka suku nuzire itriki i Kadolari moi wa nusu nuziro itriki i Alhamdulillah ile arani ilo sasura mabori kila chintu. Mashaallah jela nakuona tukiuzito ni tiki nakuona yetiki bana gari tukuloa ni gari gari. Isa nakuona kuandiwa tukio tiki na spendo kudipa kama neno jela na sio kumza nani salamu katika TV barao. Mashaallah na kwa kumza salamu hasa na mkomeza Shahadiga uko katika Mombasa na mkomeza hai salamu sasura. Alhamdulillah mjitu na fansari na mkomeza salamu ya inshallah chimo katika neema. Igema karkanthi amini, masha Allah kuona, iziwa nirakhisi, mazu chu uziro, alhamdulillah, neema sasura. Masha Allah, jelani, tuku uziro zina khadira, kudiba, shukra jina khambiro, karka sawarbihini ya wishpero, kakwa itriki izima, ika dolro anusu, masha Allah, shukra jina khambiro, igema karka TV barawa. Na isa jitirka meni, na mujana witu, umu karka suku nae, ni karka mfanya wafanya kazi, karka matriki aya, na ndieti kichambiro inaye, matatu kusodo wao TV barawa. Alhamdulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh anuga magaciiga Salim Jilani Al-Awad oo kumaga dheer basmaki ka basbaasi wa kana ilaahan imcadan oo keen kharahan u jeedin wa kana hal dollar nus dollar kun shilling laba kun nimcatu rabbi wa alhamdulillah rabbil alamin wa kana suuqan ka qaraabana anaga ki kharrabo wa siina ki waxaysan inta wal siya alhamdulillah rabbil alamin kharahan u jeedita wa kana kan gacantu abdikaabo gacantu ku haayo toban saddex kun wa nus dollar waaye alhamdulillah rabbil alamin wa ka suuqan wa ka alhamdulillah Chimo karka harakati za mui isi chakinenro, chimo karka hafa ya mpai chimo Chitirka mena mubjana yitru mainai matatu ndieta kichambiro na mahalai ilawililo Isi chinamono kwa yatu keitriki ndieta kichame malai ilawililo Ige makarka TV barawa? Nige mele asanta abdi Mainau matatu? Sheikh Abu Sheikh Hashim kine kuzo Sheikh Bajia Nukwono kwa yatu keitriki ikhadara, itriki ikhiasi ikhima ya nikamu? Be alhamdulillah arbalamina itriki mbe makau arani mashallah mujiru shpere maanai rahma jisais penzeri za zamani Muna alhamdulillah imani mana ile barwaqa nyanya rashini kila chintu mashaallah tarfa magara di bichintu lakini imana tarfa arani ya matriki ma mabori ya manyanya alhamdulillah rabbil alamina itiki nuzeka nus dollari mina reria naspenda na mame pamperegera to so kitu ikaka yopeke mashaallah cha kuona itiki khalisi tena matriki ayo toka mkhodisha mko tsmairu matriki aya yitu ya mokhori malani safa izo aliborka hendu kuzuba zuba apo aliborka matriki aya ka apo ya mokhori ila bunkhawa bas ka kula chetrosi Mabori na huya kama alam tangadra kichambira? Wallahi mabulati itu tu aya maana ya bukha wakati izi tuso kama lengine. Salamu isbisa islamu na iwa inayana haisi inayana kwa kumeza kwa mba salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Igemani kila lamna maana ndo igemani kinu mini barara ara arani. Hata mi mpatu hile baki chidulu madulu madulu. Mashallah. Mta batu hile na kwa salima maana ya TV barawa. Na pranamishi itu ni chimcha zamani chani niliwero. Lero pranamishi mjitu mino jisari so arani matriki mabori.
iyo hadu ampatu hadua ujana iyo na iyo haisi ndimi mambiro iyo hadu ampatu na isa china kenra mara zingine nazo arani ya jisai kwa arani ya mui shita kinonya za kirka shasha da ya TV brawa iyo mruna iyo na iyo haisi haisi china mambira kwa nimpatu hadua wanro zamani wana iyo wote laki wabjana wanroshese na wana wanroshese hawa isi laki china kwa iwisha kwa hadua iyo nimpatu wanro kwa banyani wa kwa kirka mui wa mini nrani kena wajwa kwa banyani ba china kwa iwisha nimpatu zamani cha hadu ampatu na isa yaya ina yu vila ampatu tu taasa chimo kirka harakati za mui wa kwa nipa mui nasi Chimo kirka harakati za mui cha kine nro shpisiri mahala nukuzwa mabori, nukuzwa matriki, mashallah Unga nasukari kana iwe gari, mafrewe gari, mashallah Majitu lesele mabori rakisi, lesele matriki rakisi, mashallah Na isa jidrika mena mbuja yitu ni mfanya kazi kirka mabori ha Na kabari diete kishpo jisa mabori ha nakpitro Na khima jisa nukuzwa inshallah Mbuja igema kirka TV brava Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Mbuja nakuona kwa hawa nakuza mabori, mabori imoka mwe nakuzua, takadra kichambira? Mabori wala nirakisi nini mui witu wa mini ya wantu maana hupendo kuya, kakila mahala mahala hupendo kuya. Mabori kila kitu rakisi murush para dolarimo ilo takadra kima surufa tila nini mabori mu alfeni, mu alfu unhatu, mbili kanhano. Jisa hawe taku ijewe, alaya tahal taku ijewe sukariyo na mafrao shpata. Mabori shi wafi jiri jiri na lega hawa, siyo la maala kuja mtu suloki fenzo asho. Kila chintu muyawitu wini, kila chintu maana ya huwani ni rakisi, ni mui wasi zazira, shikadiri kulata nasi. Mabori awa chino kumela wana, chino kumelo ya achuba. Iyo usara tuhenda wapikila wana, wana kuhirikila tila munti. Mashallah, mbuja tena iyo hadwa mabori, awali hadwa iko chintu hadilo wacho mabori ya pishila. Iko chintu zamani cha hadwa wana, kana niyo hadwa mbore ya? Mabori uhadori maana ya mabori hindi suu ayan mabori mabori katito uhadowa. Ni mabori yitu ya mini melpe hula umiyunra yitu. Tambi uhadowa muna sulo mabori ke kila lamna huwa munu na nakupika magaredo kila chindu munu huwa nakupika mabori na matiki muyawitu rakisi kila chindu siyo nani mahalani niko kuwasi na sura kishisaida maana ya muyawitu nasi kuwasi maana ya kulima mabori au numa nasi kishi ije muyawitu kwa tena mabori a hule troka mahalami hule troka mkodisho wa hule troka chismairu wa hule troka mahalami hule troka takadra kichambira upekele waka aho mkodisho hailawi suwa mahala mundra Mbore a baada mbereza chila wao basi mduni yetu ya mini ba hula waka ahu mbore a hula wao. Mashallah. Isa yiko mara wa mbore a humero wa hutowa hata moyo taka dawa wa yatokeno. Patrowe hapo ni mara maana ni haiko mvula ni jilale hapo mvula hai mbore a hina daka mvula. Chuo mvula ban haiko mbona kula kwa mahalampi. Mashallah. Ka kila chinu ni maana ni mvula isa lakini haiko ndara rashini qari na iwo ba lakini jisio qari tiki ni mbore bachi kusirosi. Mashallah ta khushukuran buja ka waqtu awe spero na ku awe spero warbihini ko mabore a man mabore antami hadoa tina khushukura zaidi na sokum koma zanani salam karka barnamishi ya harakati ya moy karkar barnamishi wonte wao wanko wanto ko benyani wanto ko muyini wonte wao naksula ko salam anai ma adamu ni miwitu sinasi naksula warbahini wonte maana wanto wonte ko wakasize ko zitu na kwa mui witu so mui bandara ni mui wikuto mui witu kula moyo husula kuya maana yake ikuta kivukila mashaallah ja kushukuru mbuja kwa 40 ya spero shukra jina kambiro mbuja tanga vitu wa manasi ndia mi ni siwari kizo zela kaj